katika nilipozunguka nikawaomba kazi nikawaambia maneno ya healthcare ama hospitali nitaiweka mbele sana. Na katika hii pesa, hii budget, tumeweka milioni 55 ya kumaliza hii hospitali ya Molo. Si hapo ni sawa? Hiyo hospitali imekuwa na shida. Ili tu upgrade. Na mliona juzi tulituma madawa katika mahospitali. I am hoping dawa, tulisema dawa lazima zifike katika every corner ya every hospital in this county. Kwa hivyo tulipozituma, tulituma katika all the facilities za county, na hizo facilities zina include hizi zenye ziko hapa Molo, zenye ziko Elbagon, Marioshoni, Naturi na kila mahali. Sawa sawa? Na tunaendelea kuzileta. Tulizituma kwa tulituma madawa kwa 16 hospitals including one level 5 ile ya Nakuru town, 112 rural public health facilities to address the critical lack of medicine and related services in our public hospitals. Hiyo ilikuwa last month, na mliona nikiziflag off. Lakini pia tuko na consignment ingine ya madawa inakuja, which is for medicine and related technologies, ya 48 million. Yenye inakuja ni 100 million, moja ya kwanza na another 50 million. So hivi karibuni wananchi, mukienda kwa hospitali na hakuna madawa, that should not happen in this county. Lazima kuwe na madawa kila mahali. Sawa sawa? Na tumesema mtu akishikwa mwenye anafanya kazi hapo na madawa za public hazikufika kwa hospitali, my friend, utakaa nyumbani and you shall be prosecuted for wizi. So wenye wanafanya kazi, wa make sure dawa zimefika kwenye zinafaa kufika. Sawa sawa?